it means wewe unaita buzi aende katika mahakama ya fisi. Mtazamaji, taarifa iliyokuwa hewani ilikuwa ya Nakuru, na sasa tupate kilichojiri kwenye kaunti ya Laikipia. Wakati tulifika hapa tulipata already, kumbe zile fomu yenye tulikuwa tunakuja kusign ilizawiniwa usiku, watu wakakula pesa, watu wanakuja kututapikia hapa. Ikafika mahali tulipoanza kuuliza ni kwa nini mambo inaendelea, kumbe timu hata walikuwa wamepangana usiku. Wakafika mahali wakasema already kitu imeisha. Sasa tumefika kusema kama kuna kula itaenda bunge, ati ni watu wa Laikipia wametoa maoni. Hiyo sio maoni ya watu wa Laikipia. Hiyo ni timu ya Tukonia na Tukomelela. Kama Ruto anataka Gashagu aondoke, hata yeye aondoke, wakuje waombe kura upya. Mambo ya hizi kura kujazwa, zilianza kujazwa jana. Hii exercise yote ya kupigiza hizi kura ni exercise gushi.